25. 18. Waliopata kipaimara ni 6. Ambao bado ni 6. Waliopata ndoa ni 3. Baada ya mwaka 1998 walikuwa na sakramenti ya ndoa walikuwa 3 kati ya watoto 12. Sasa nikaelewa kwa nini alikuwa mkali kwa watoto, baba lazima wafunge ndoa. Kumbe alikuwa anataka kuongeza historia yake, kwamba idadi ya waliofunga ndoa watoto wangu ni hawa. Sasa hapa ameweka kwenye kikaratasi cha peke yake watoto wake wa kiroho. Anasema watoto wangu wa kiroho. Wa kwanza ni Leonard Paulo Kate. Wa pili ni Musa Bonifasi. Wa tatu ni Ruben Joseph Celestine. Wa nne Melkiadi John Kefa Joseph. Mwingine ni Andrea Nkanga, Martini Mkalango, James Lushonisha, Patrick Justine. Hapa huko nyuma aligeuza, aliandika majina ya watoto wa kike. Bila shaka aliona wale ambao mke wake amewasimamia ni watoto wake pia wa kiroho. Akasema kwa upande wa watoto wa kike, Maria Charles, Christina Pascal, Maria Paulo, Rosemary William, Winifrida Chalamiga, Winifrida Joseph, Tekla Revocatus, Lea Mliakalamu, Nyamalwa Joseph Lamazano. Hawa ni watoto wangu wa kiroho wa kike. Huku ni watoto wangu wa kiroho wa kiume. Hiyo ndio taarifa ya mzee wetu ambaye ni Claudi Mabina Mashaba. Tangu mimi nimeanza kuzika marehemu, kupata historia ambayo marehemu alipata kujiandikia mwenyewe katika maisha yake. Huyu ni wa kwanza katika maisha yangu ya kipapa. Na hili ndio hili naosema, pengine watoto mtaishika hiyo karatasi ya baba yenu baadaye, mtaiona kwa mikono yenu, ili muweze kuona kile ambacho baba yenu amewafundisha.